Jini nilifanya kazi kwa bidii na ninavyopewa kitu. Akirudi tena nakuta kule nimeshatoa nyasi hapa bado kufangia. Ola mimi. Mabosi natoka na ndoa. Ninge nimwambia nifungishe. Sasa nikimwambia hicho kitu naona kama. Mlinzi. Kwa hivi, ananitunza hivi, sipigi ganja wala nini. Akinituma naleta change yote. Akiniachia nafanya. Nanipa t-shirt. Sasa nikienda kule kwetu. Shalomaro akisukuma. Shalomaro akisukuma mimi. Nambia. Mzungu na yeye anakuwa anapewa tu makazi mengi masifia mengi anasufurishwa tu masifia jamani ningekuwa na hela yule mtoto na sio ni fedhea mwisho wa siku mamsela anatoka kule senda anamchukua huyu cha urembo mimi naonekana hapo hapa na kadi ya timu kila siku hii ni fedhea iko mbele sio anakuja ila siku tukifuma baba Sometimes you can only get a point. Tukikuta sisi makwetu. Kila moja na kwao. Amen. Kila tukienda si mshahara tunakosa sisi. Namtunza na nini? Hapa ni kimya kimya. Piga kimya kimya. Piga kimya kimya. Tajiri akija kimya kimya. Zoe. Tokei Japani ya tokei na ye. Ama tukipiga kazi zote. I'm going to put a little bit of a mess. I'm going to put a little bit of a mess. I'm going to put a little bit of a mess. Wangu ana jina gumu nikimpeleka kwa mzee wangu nimtambulisha naitwa nani? Olimili. Nani Olimili? Msukuma babangu. Nani Olimili? Olimili. Mwendo kitatokea kizaza. Mzee yule akatoa ng'ombe kwa kitu cha hii. Kama anaitwa nani? Olimili. Nani Olimili? Olimili. Holy Mary! Salvo. I'm not going to jump Zumba because I'm shamba. I'm going to go to your money. Thank you.
kuwa angalia vizuri. Niweka sawa mambo yote. Na huo ndo muda wa kuja hapa boss. Sasa. Sasa na direct sana. Kama kwa kumjia. Kwa hiyo yule ndada bado hajalipa. Na yule wa deni. Yeye kashalipa. Sino naye. Changanya sasa. Ile ndigo mwingine sio ulifika. Ulifika. Yeah, ulifika. Jamani, kwema? Kwema, karibu. Karibu. Haya, nimechoka sana leo. Last time. Kuna hapa nikamilisha leo asubuhi. Naam. Na kuna hivi vitu ambavyo nimeweza sana. Niko sawa kabisa. Sawa, vyote hivi nimeshaviagiza. Sio muda mrefu mtafika hapa. Sawa? Sawa. Yaani leo sikai sana, nimechoka. Naombeni mkoba wangu kwa wapi? Tutie mkoba na patia. Kwema. Kana sijisikie vizuri. Pole boss. Asante. Una hela hii hapa? Mzigo ambao unategemea kufika hapa. Mtawapatia hii nauli. Leo sikai sana. Kazi njema. Boss. Wasalimie nyumbani. Hai. Eh, ni. Beni. Hakikisheni mwenye mzigo atakapofika mnipigie simu. Hai, poa boss. Hai, kazi njema. Kazi njema. Hai. Bini, kuli bosi akija mara nyingi unamwogopa sana. Yaani unakuwa karibu na mtaka kule. Kuna nini? Naogopa sana. Alafu kuhusu ile hesabu ya jana. Nilikuwa nimeshtuka sana mimi. Shangaa wewe una mazoea naye sana. Sipende kumzoea bosi. Hapana. Bosi yupo vizuri. Na usiseme kwamba eti akinyanyuliwa akija hapa ukagua mahesabu yake, akianza kugomba pale. Unaona kazi ana kutukana kwa nini? Hapana, yeye yupo sawa. Kwa hiyo unachukulia tofauti. Basi sawa. Na ule mzigo vipi? Ule mzigo bosi amesema upo njiani unakuja. Nadhani namba tutasubiri kwa dakika kadhaa anaweza kuwa amefika. Bosi kama yuko sawa leo. Haya. Na wewe mazoea na bosi. Tajuta. Ni kawaida. Hawa bosi sawa kuzoea sana. Hiyo ni kawaida tu ya kikazi. Kwa hiyo inabidi mchukulie poa. Kwa hiyo ukimwogopa sana nafasi nzuri. Safiri na kwenye geti pale nimeleta kwa kazi vo. Kwani wewe jiona kama mzuri? Wala mimi bana. Wewe matabisho kutwa hivyo. Nimeweka kufuri getini. Kufuri ndio kwa niko busy bana. Wala mimi nakuambia unjui kama mimi hata na wala mimi. Na wewe hapana. Sikiliza, sikiliza wala mimi. Mimi nimeshakueleza. Tukitoka hapa maisha mengine anafuata. Unashinda unaelewi nini? Mtumataba. Nimeweka kufuri getini. Hapana. Mimi niache. Mimi makazi. Ah. Na wewe. Na mimi. Wewe mbona mkorofi na wewe? Nenda bana.
nje. Najua, najua. Sasa sikiliza, tajiri akija, umwambie hivi. Au unajua na mimi mpaka na dela, eti dela, t-shirt iko na manadili kama hapa. Jamani, hapo kutu jamani. I'm not going to be able to do it. Bana nenda mataba ni mkorofi hivyo jamani. Naenda, lakini sikio usiache kuongea. Nakuja mimi sasa. Njoo. Basi nenda. Haya makazi ya watu. Mtu mataba. Haya ni makazi ya watu. Baadaye tutakuwa na maisha yetu na sisi. Unaona nini? Alafu mimi kuna siku nitakuwa na kitu changu zaidi ya bosi. Unanichelewesha nataka kupika mimi. Nitakuwa na kitu zaidi ya bosi. Eh, mataba jamani. Unje sasa usiache sasa. Usiache. Sasa hivi sasa. Haya. Sawa mimi. Sawa mimi. Ah,